Kwamba viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wamezitaka asasi za usalama zikiongozwa na EACC na DCI kuanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa watatu kutoka afisi ya gavana na wawili wa idara ya maji na afya katika kaunti hiyo, hususan na kuhusiana na tuhuma za utumizi mbaya wa pesa. Viongozi hao wanadai kuwa zaidi ya milioni 200 za fedha za umma zimefujwa. Haya yanajiri wiki tatu baada ya wananchi kulalamikia ufisadi katika kaunti hiyo. Tajika. Ili from the same group bado tunazarajika zimefanya. Kwa kazi, wengi lazima wafanye kilimo biashara. Bwana DCI, nafikiri masikio yako yako na ofisi yako iko. It is up to you kusikiza watu wa Taita Taveta wanalia kwa sababu gani. Please come and listen to people here in Taita Taveta. There's a very loud outcry here kuhusu watu wachache ambao wananchi wamewatambua. Kazi kwenu sasa, muangalie hawa wananchi watakuwa wamewaonea ama kama hizo allegation ni za ukweli. Na sisi kama wajumbe kutoka serikali kuu, we are watching. Tunamwambia hivi, wananchi wamelia. Kuna big outcry. Na tayari hata wengine wamefanya paka petition. Kuna watu mpaka wameanza kuuliza maswali, wametuma petition ya DCI a act. Asingoje tuanze kufanya kelele bungeni.